mwacheni Chira lale kwa amani. We don't want to talk about that guy. Wacha roho yake rest in peace. Ambie ule watch sijui dog, mwambie atafute vitu vya kuzungumzia. Naona kidogo kama kuna waya moja kwenye akili yake imekatika. Mbona hakuizungumzia Mamzo the first day wakati walitangaza Chira is dead? Angesimama aseme this guy aliuliwa na niko na fact, huyu guy aliuliwa na huyu jamaa ndo alisababisha. Mbona nangoja wakati ni siku ngapi tayari? Hata mwili tayari nafikiri ushapasuka ndugu yangu. Ndio ukuje uanze kusimama useme, "Hey, in fact I know that guy." Shekhe, kama account imefungwa ndugu yangu, the solution ni kufungua nyingine, don't make noise. Wewe fungua tu nyingine, waambie ile imeblokiwa na mambo yende. Na kudanganya watu kusema ati ilikuwa backup account, ilikuwa backup account, ilikuwa the main account ndio alifungiwa. Sasa nakuja kusema yeah, that was my backup account. No, ilikuwa main. Tunaijua hiyo, asitufanye watoto. So wewe account imefungiwa bana, wewe pambana tena, anza fresh. Usikuje tu ati ilikuwa backup. No, we know. Tunajua account yako imepigwa kalamu. Ali expose already mse mwenyewe ni kama alimuua Chira according to information yake. Una nini ya kuongea kuhusu story? Unajua watchdog ana momonyoko wa akili. Kitu ya kwanza ndio kwa maana anaitwa watchdog. Unajua kuitwa dog, unajua truth watchdog. Truth. Yaani ile bado mimi naweza muita tu ile umbo ambayo ina akili nzuri. Si nzuri, unajua kama Chira alikufa na yake tuliazika tukayasahau, mbona tena uanze kumuongelea mtu ambaye alishaenda? Wewe kipindi ambacho watu walikuwa wanafanya investigation, kipindi ambacho alikuwa amekufa, mbona kuzungumzia? Unazungumzia wakati mtu amekufa, unazungumzia wakati unasema huyu mtu aliuliwa, mbona hukuongea mwanzo? Sasa ule sijui watchdog, sijui true watchdog ama sijui whatever watchdog, mwambie sometimes angalie vitu vya kuzungumza. Aliyekwenda kwende na zake, tulimzika yake tumeyasahau. Kipindi ambacho alipokuepo, mbona hakuyazungumza? Ukuje kwa sasa hivi ndio uanze kusema oh sijui aliuliwa, alifanywa nini ule kijana nini. Wewe wakati wakifanya investigation, mbona hukusimama useme aliuliwa bana? Mwacheni Chira lale kwa amani. We don't want to talk about that guy. Wacha roho yake rest in peace. Ambie ule watch sijui dog, mwambie atafute vitu vya kuzungumzia. Naona kidogo kama kuna waya moja kwenye akili yake imekatika. Sawa, mwambie aliyelala apumzike kabisa, achane na hiyo mambo, achane kabisa. Kwa sababu unaweza zungumziaje mtu aliyekufa? Na kwanza umekaa ndio unaona unaweza izungumzia kwa sasa hivi. So mwambie akome kuzungumzia vitu ambavyo tayari tulishavifunika na tukaviweka kwenye kaburi. Tunamwombea Mungu roho yake ilale mahali pema peponi. Yeye anakuja kuanza kuzungumzia, nasema aliuliwa. Mbona hakusema mwanzo? Na historia kwa ni kama kuna mtu ambaye according to yeye ana feel ni kama kuna mtu mwenye alimuua. Yeye kufeel kwake alafu anasema na true evidence. Mbona mimi nakwambia? She, mbona hakuizungumzia mwanzo the first day wakati walitangaza Chira is dead? Angesimama aseme this guy aliuliwa na niko na fact, huyu guy aliuliwa na huyu jamaa ndo alisababisha. Mbona nangoja wakati ni siku ngapi tayari? Hata mwili tayari nafikiri ushapasuka ndugu yangu. Ndio ukuje uanze kusimama useme, "Hey, in fact I know that guy." Shekhe, nilikuwa nafuatilia pia issue ya kuwa huo mwili ukue exhumed ama ufufuliwe tena. Ndio nakwambia ule jamaa amepechuka juu chenye anaongea. Ule jamaa ana mademons, ule jamaa anahitaji aombewe. Ule jamaa anahitaji vizuri angaliwe. Juu wezi sema sasa mtu afufuliwe, mwili ushapasuka, kila kitu tushafanya. Kipindi akiwa mocha, mbona hakusimama? True old boys. Ule mtoto sijui ni kabila gani? Ai, huyu haezi. Ule mtoto huyo hata sijui ni kabila gani. Mwambie angalienge vitu vya kuzungumzia. Kuna vitu vyenye unaweza zungumzia, lakini sio utafute jina kwa mtu aliyelala. Usitafute, mwacheni, leave this guy, rest in peace. Kwa nini daily oh Chira sijui nini whatever? Acheni ukijana, rest in peace. Alafu pia kulikuwa na hii issue ya kuwa I think Baba T pia amekuwa akiongelewa sana kwa mazuri mabaya, lakini I think most of the people walikuwa wanaivuta sana on the negative side. Yeah. Na to sum it all, leo asubuhi akaunti yake ya over 1 million ni kama imeenda. Wewe unaongelea nini juu story? Baba T nilisikia amesema akaunti yake imeenda, but I'm not sure. Sijui kama imeblokiwa, lakini kama imeblokiwa pia ni watu ambao wanampiga vita.
kwa sababu alichangisha pesa mingi. Na mimi naweza sema uwezi fanya kwa tinga alafu ulale njaa ndugu yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza nitakana ujue. Wewe uko kwenye kisiagi, wewe ndio unashagia watu. Alafu unaenda kwa nyumba unasema una unga. It can never make sense. So kama ameblokiwa, ameblokiwa, tafute mbinu ya kuanzisha akaunti nyingine. Aache kupiga kelele. Aanze kucreate akaunti nyingine. Watu watamfollow bado, watu watamfollow. Kama watu wanampenda bado watamfollow na watamsupport. Eh? Juu watu wakisema alikula 8 million, amekula kwa faida yake, si alichangisha. Alisimama pale. Sasa wewe unataka afanye nini? Wewe unataka asikule? Wacha kule kidogo. Alafu zingine apeane. So kwa yote 9-10 naweza sema kama account imefungwa ndugu yangu, the solution ni kufungua nyingine. Don't make noise. Wewe fungua tu nyingine, waambie ile imeblokiwa na mambo yende. Na kudanganya watu kusema ati ilikuwa backup account, ilikuwa backup account, ilikuwa the main account ndio alifungiwa. Sasa nakuja kusema yeah, that was my backup account. No, ilikuwa main. Tunaijua hiyo. Asitufanye watoto. Asitufanye watoto. So wewe account imefungiwa bana, wewe pambana tena. Anza fresh. Usikuje tu ati ilikuwa backup. No, we know. Tunajua account yako imepigwa kalamu. Afungue nyingine. Yeah. So wewe ukifikiria hivi ni kama ni maasidi ndio wamefuatilia hiyo story paka hiyo account ikafungwa. Ni maasidi tu wale ambao ilitakana washare commission vizuri, lakini akacheza vibaya. Commission hakupeana. So unajua sikia mchango lazima kukue. By the way, in this fact, lazima kukue na vikundi ambavyo lazima commission. Kuna mnyatakula milioni moja, milioni moja, lakini hakucheza kama eh. Sasa wale wakaona the solution, tuanze tu sasa kumblock. Na zitafungwa ndugu yangu, atalia. So cha msingi ni kuwa tafute wale majamaa, kae nao wape commission yao. Account iendelee. Account ataipata, inabidi aanze nyingine fresh. Mwambie aanze account nyingine fresh. Sawa. Ule mtoto wa Kibaluya mwambie, ni mtoto wa Kibaluya? Yeah. Na mwambie aanze account nyingine fresh. Wabaluya watamsupport, watamfollow. Yeah. Okay. According to wewe. Yeah. Kulikuwa na issue mingi sana. Watu walikuwa wanacompensana kuhusu TikTok. Uh-huh. Watu wanasema hii huu mtandao wa TikTok hauna mechanism fit ya ku protect customers wake. Uh-huh. Ukiangalia kitu kama YouTube before hata mtu akupige strike, kama before account yangushwe, wale jamaa huwa wanafuatilia sana. Lakini TikTok ukiripotiwa tu mara ya kwanza ya pili account imeenda. Unazungumzia nini kuhusu issue ya TikTok, na hata kama ni management ya TikTok wanaweza fanyaje ndio pia at least kukuwe na security ya customers wake? Unajua TikTok ni mtandao ambao uko ni naweza sema is an FYP, is just for you. Ni ya kila mtu. So that unajua mtandao ambao ni wa kila mtu, ukiangalia according to YouTube na TikTok ziko two different, because YouTube ukipigwa strike it take time, lazima utapata respond. But TikTok unaweza pigwa strike saa hii na ukafungiwa account, ukablokiwa. Na mtu ndiye amekupiga strike. So which means nononanga TikTok iko so very sensitive. Anybody tu akiclaim mara mbili mara tatu umepoteza account. Labda tu ni management ya TikTok wakae chini waangalie jinsi ambavyo wanaweza treat ikawa poa, ili sasa wakijaribu kukupiga strike wanakuletea message, wanakuuliza, wanafuatilia, wanajua nini mbaya na nini mbaya, kama kuna kitu ambacho kina relate na content yako ndio inablokiwa. Lakini nikikwambia hivyo kwa sababu TikTok ni FYP, which means I can take your content na upload kwangu na siwezi pigwa strike. That's one thing nitakana ujue. Lakini YouTube nikifanya hivyo unapigwa strike kwa sababu nimechukua content yako nimepost kwangu. So ni mitandao miwili tofauti. TikTok sasa hata ukienda tu na upige kelele una trend. Lakini YouTube ni ngumu. Facebook kuna hela kule. YouTube kuna hela na YouTube unajua na make money. So YouTube iko so very sensitive na inafuatiliwa step by step. Sijui kama umeipata hiyo. Yeah, sasa hizo vitu nitakana labda kama wanataka ikue mfano kama na nini na YouTube. Naona itakuwa more challengeable kwa sababu itakuwa ni ngumu sana watu ku gain followers. Itakuwa so hard mtu kupata followers. But right now unaweza fungua account ukapost video moja. Na uko na 1 followers nikapiga 1 million. Na uko na 1 followers kapiga 1 million. But sasa YouTube ni ngumu. YouTube ikikubali imekukubali. Na ikukukataa ndugu yangu, imekukataa. Kwa video unapata views mbili. Ukiweka video tu unakosa views. Ni wewe mwenyewe venye uli views. Story inadai. Yeah. Safi. Mambo unaona ni mengi buda.